Unaitwa nani bwana? Jina langu siri yangu. Eti jina yako ni yako? Jina langu ni kama pin number. Naitwa Wanyaja, yani mamente, ndizo hizi mamente. Eti mamente? Mamente. Yani umezaliwa Nairobi ama? Nairobi ni kutembea. Nairobi ni kutembea, si ndio? Nyumbani ni kwetu moja. Nairobi, yeah? Nyumbani? Ni kwetu moja. Alafu hata naweza kupima kama unasikia uchungu. Unaweza ongea kwa sauti. Sasa bro, jue ni mende, unauzanga hizi vitu. Ni nini? Ni kodom ama ni nini? Hakuna saizi yako, enda kuma, liza umu. Dawa ya nyeje, Kunguni, kuha tomate, sigrid, sulako nsuya. Pia na kuonga na mtego kushika nyoka akiwa hai. Makasi ya kunywa fudhi, yani downtown. Nikose niche. Wanjiku Wangoi. Tunaitwa nani? Eunice. Wanjiku Wangoi. Kutoka wapi? Okay, kwetu ni Moro. Kweni? Mama yangu alihama akakuja hapa Thika Voi. Yes. So hapa ndo naitani nyumbani. Sasa ni nini mnauza? Mimi nauza da ya mosquito, da ya mende, da ya panya, da ya kunguni, da ya sigiriri, hadi za panya na uzanga kila kitu. Hii ni kondom. Ama ni nini? Hii sio kondom, hii da kumaliza mosquito kwa nyumba yako 3 months bila mosquitoes. Sasa bro, nimesikia ukisema mambo ya nyama. Kwani ulikuwa unataka nyama? Ni kweli nyama kota nilikuwa nataka kununua. Lakini siku yangu ya birthday. Birthday yangu inakuwa kwa the 29 February. Sasa nilikuta mwezi haina ya birthday yangu. Tukakuta nini? Mwezi. Yaani hiyo mashiro iko hiyo mwezi haikuwa na birthday yangu. Nikakubali tu. Sasa we birthday yako inakuanga ya lini? The 29 February. Alafu inaisha na 28. Kutoka hapo utafanya nini hata wewe? Basi mnasikia hayo maneno. Sa bro, ungeongopaje ni kama nikuchangua kama nini about ni your birthday. Lakini si unajua birthday yako ni lini wewe? The 29 February. Na kutoka iko na 28 days. Si mara moja. Sasa ni nini mmevaa? Ni nini ama ni kurekebesha yangu? Ndio hii. Na inakuwa kama nywele hivyo nimetoa. Ukiniona niko na dread, unazionaje? Naziona hizo kwa. Ziko fiti? Sawa. Hii ndio kofia. Sasa hebu nikuulize wewe. Uko na watoto? Uko na watoto, si ndio? Watatu. Sasa mko na bwana still ama wewe ni yule mama wasura nini kitu kama hiyo? Mimi ni mama anasaidia watoto kulingana na hii kazi Kenya nimeuza. Mtoto wangu na watoto watatu. First born wangu wa form 2 anaenda form 2. Yes. Ana? Yeah. Oh. Form 2. Kuna mwenye anaenda grade 6. Kuna mwenye anaenda grade 2. Not grade 2 1. Yes, anatoka pipi, anaenda grade. Sasa kumbe naweza pata hata huyo. Hata unaweza wapata si wako. Endi, mimi. Na ni dimrembo kama wewe si. Nikarembo, nikasichana ndio kanaenda grade. Utatoa ng'ombe kweli ama sitatoa? Utatoa ng'ombe. Ala. Ng'ombe ala ulisikia. Si ni Nairobi si nafikiria huku nikuchukua. Utakaona kasichana kangu. Si nafikiria kuchukua mademu huku ni free. Hapana. Hako ni kangu, lazima utoe ng'ombe. Mimi nitakusaidia kidogo. Nikupatie paka. Ya kukula panya. Lakini kasichana kangu ni karembo. Alafu kanafanana na mama, si ndio? Ubwa ya kukula mwizi. Buda. Alafu mwende mosongo. Punda. Punda yenyewe ya kutoa maji. Demosongi. Hii maneno ya shambiki. Brother, demosongi. Hii unajua hii. Nikusema nini hiyo? Hii maneno ya shambiki. Yaani mimi niko na sura mbaya. Uko smart. Sasa kasichana kangu. Si ndio nakwambia nini? Ningependa hiyo ni mrembo wako. Ndio nakwambia brother. Sasa nikikuletea punda. Hii maneno ya shangi. Mkokoteni. Ndio sasa utamalizia nao baadaye sababu ya kuchota maji ama ni aje. Sasa we bro, saa hizi vitu mnapatanga nini? Kuna profit mnapatanga nini? Mnauzanga kweli ama hii Nairobi?
hii Nairobi unakwenda mjana. Uki kama wewe bila unaka. Kama ni kitu ya 200 na kuzi ya 400 sababu hizo ndefu. Sasa unapatanga ni kitu ya kusaidia okay, watoto. Okay, kusema na mimi wacha niongee kuhusu hii kazi. Okay, nimefanya kazi mingi. Sawa. Nimeuza neti, nimeuza manguo za watoi, nimeuza hata mboga, nimeuza gezeri. But kwa hii kazi inanisaidia, hii ndio inalea watoto wangu. Na niongee ukweli. Nikiuza dawa moja hapa niko fit, si ndio? Lakini historia ya nyama usahau ndakam. Sasa bro, juu hiyo hiyo mrembo hapo kwa form 2. Hizi vitu ndio zinafanya. Sio mrembo. Kijana. Ah, huyo kijana. Niko na yeye form 2. Hapo form 2. Eh, ndio kazi namlipia shule. Aba. Mhm. Na na niko na hao wengine, unaelewa? Mhm. Sawa. First born anaenda form 2. Mhm. Huyo mwingine anaenda grade 6, ni mwenye anamaliza hii mwaka. Si mwenye anamaliza grade 6, unaelewa? Hako kengine, kanaenda pipi. Ni pipi, kametoka pipi, anaenda grade. Hata maji ya kukunywa, grade 1, upendi wageni. Wa mende. Sasa bro, mungependa aje kama mtu wakua Nairobi huko anaweza wapata aje?